ni kwa wanasiasa. Wanasiasa, magovernor, senators, MPs, politicians wote Kenya. Leo ukiwa mgonjwa politician, hauwezi ukapelekwa nchi ya nje kwa sababu ya COVID-19. Huwezi ukatibiwa hospitali ya Ulaya kwa sababu hakuendeki. Kwa hivyo hii coronavirus imekuja kama baraka kwetu. Ina shari yake na ina baraka zake. Leo hivi Uhuru Kenyatta akiwa mgonjwa atatibiwa hapa. Raila Amolo Odinga ukiwa mgonjwa utatibiwa hapa. Ruto ukiwa mgonjwa utatibiwa hapa. Na governors wote mkiwa wagonjwa mnatibiwa hapa. Senators hapa. Kwa hivyo ndugu zangu nawauliza hivi. Hii coronavirus mbona isiwaingize akili? Mbona msiwe sasa mmeingia, nafsi zenu zimeingia ufahamu ya kwamba mnahitaji kutengeza hospitali, tunahitaji healthcare centers ambazo ziko state of the art in every county. Kila governor, kila MP, every county lazima mjengee wananchi hospitali ambazo zina vifaa, hospitali ambazo zina madawa, na muandike madaktari kazi, muandike wauguzi kazi, muandike healthcare workers kazi. Kuna watu wamefanya psychology, muandike wote kazi ili Wakenya wote wafaidike. Baada ya hii coronavirus msirudi kwenye njia zenu za upotofu, za ufisadi, za kuiba pesa za wananchi kuzipeleka Ulaya. Leo zile pesa mumeweka Ulaya mtazipata vipi? Zile pesa mumeweka Swiss accounts, zile pesa mumeweka France, mpeleka Spain account zenu, mmepeleka UK, mmepeleka Marekani investments zenu. Leo mumekwama kwa hii inchi. Hamwezi, hakutokeki, hakutokeki kabisa. Kwa hivyo wanasiasa, kueni na akili, kueni na utu, kueni na nafsi ambazo zinasikia maneno. Hii ni wito na hii ni Mwenyezi Mungu ameileta ili nyinyi muelewe ya kwamba Wanakenya wanateseka bila madawa, wanateseka wakienda hospitali, hawana pesa, hakuna healthcare system mzuri ambao inafanya kazi. Juzi deputy governor wa Kilifi ametibiwa hapa hapa. Na kama hii coronavirus haingekuwa na amekuwa mgonjwa, labda mngemkimbiza Ulaya. Lakini this time hakutokeki na hakuna nchi itakubali mtu yoyote atoke. Kwa hivyo nyote mtatibiwa hapa. Jifunzeni hiyo lesson. Na viongozi wa makanisa, na viongozi wa misikiti na mahekalu, nyote mumefukuzwa na Mwenyezi Mungu kutoka kwa nyumba zake. Ili mkae manyumbani, musikize sauti ya Mwenyezi Mungu. Kazi yenu si kupokea pesa kutoka kwa wanasiasa, kisha hizo pesa mkajenga majumba, mkanunua magari, na hizo pesa mwajua zimeibwa kutoka kwa akaunti za Wakenya, za walipaji ushuru. Kwa hivyo nyinyi ambao ni viongozi wa kidini, vile sasa hivi mko nyumbani, mufungue nyoyo zenu. Coronavirus ikishamalizika, mkirudi makanisani na misikitini, message iwe ya amani, message iwe ya umoja, message iwe ya vile ya kumsaidia mwananchi wa kawaida, na hakuna kupokea pesa za ufisadi. Kwa hiyo hii corona imekuja kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakuna shari. Sisi tutaiona inaua watu, tutaona inaangamiza, tutaona inafanya hivi, inafanya vile. Lakini kwa upande mwingine imesaidia kusukuma ujumbe wetu kwa wanasiasa, kwa rais, kwa former prime minister, kwa deputy president Ruto. Hizo pesa zote mko nazo jamani, nini? Tengenezeni hospitali. Na zile hospitali ambazo ziko, wekeni madawa, wekeni ventilators, wekeni state of the art equipment. Ndio wagonjwa wote wa kansa hapa Kenya, hakuna kwenda Ulaya, watatibiwa hapa. Train madaktari, peleka madaktari further training, ili baada ya coronavirus tuwe tumejifunza lesson. Na lesson ambayo tutajifunza ni kwamba hii nchi yetu, mwanasiasa yoyote akiwa mgonjwa, hakuna kutoroka, watibiwa hapa hapa kama mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo message yangu kwa wanasiasa ni kwamba jifunzeni kutoka kwa hili janga. Shukran sana.